Sembra che a Canada è un regime ormai iniziato Hemingu nemi hono ni akili hauri juwa ukaya nga wakahanza wakisha mwandani haukaya wakati kuda zif nafasi kazi ya warusu wajihundu haruma shiwanza shamato ifasha moruni hahaya sha wakabu hizi ruho nkari amini uka wakati wasa yangu waduji hunda riono nane ze khutba mbali na mbali ikawu za tolwa khutba ikawu nga zoni sawu kaya zibakisha yifaliki ibakisha ngionzima vatina urejeni woni yukai yonu lumwengoni mweze alama za wanadamu ikawu kwa wati wanafiki luwandu ikawu waanda ya edisko juria hao ramu davala hata wanu waamini ukaya kutinza tamaya au urejeni woni nisu wangu wa hamba batina ukaya wangu wa kanti wamba iwe irendeha mwengoni mwethulma iwe irendeha mwengoni mwethulma haunge Bwana Yusuf Muhammad Bwana na Metro Mahmoud Ahmad wa rejei wa tiju hau salama alhamdulillah wa wasuli salama na wajone sausunumu wa kumor ukaya izu wasiha ukaya kwatu amini kwatu tiaharuma wizani mwikao mwaona ukaya zifali kizahe nukaya ya bakishe uharuma epuvar au ya si utarenzi wangu ya bakishe uharuma epuvar hau ya ihanti wa haruma epuvar ni bangu inaitunguja shawandu ikawu waonrao zefaida za henti cha henti ketsuhunda imana ya hau inunge ifasiri yao kawenda nunda unesibagi uharuma zivu hau uharuma zikanyoza hau hama niza tolwa uhanwani kwa kume ni msaidie uhusu ze kandidaturi ikawo mnozabeho uharuma zehele zahabili wakaya ngazendao uharuma entia hatu umaha wazibizili na shirini na nne hawa nzalame novembro itarehi mwezi wa janvye ujao anilele 14 janvye lako mwezi ujao inu zioneha hawamu hii ya ukaya wanuangu wakanti avasa wanzao waihenti daula ya kifaume dawla ya kifaume za gharibi ni nukaya iraisi wae hajitawwa ukaya ya kaikandida azali asumani kazi titegwe mbili hajitawwa ahonge baada ya ukaya kawati mru haruma ili muvansi kawati mru haruma eparti yae ya jujua ya metinizo wareme za ukaya uonu watawwa ya kandidatur ya azali asumani shaya salama ngejoka ujazivenu ya ukaya yeye ni wambu izo ya nzao zifanishihe uwasaya wa wanadudu wahe, bana begu, bana msaidie, bana hakatha hakatha wa mlunga jingoni, wamenaa mburi nye kea nizo wanzao buraisi. Zindi zana wakamwai hanyumani ya hume ni msaidie wahe ikawo ndu porto paroli. Wahe ujumbalao ula uraisi hazio nisaukaya. Baada ratungua iraisi zija iharumai maguvernor ikawo luma muhafidhu wa hee ezisiwa reja ritungu wawo raka wawo na maslaha riveshi ya raisi raisi hawakubali wawo kaya onduwa waundu wendao maana hili ni ikawa tawulwa nuwenji wakoweshi wa raisi tibali kangu ambao raisi kwa tomba ni raisi wa hee dola ya Komori kwa tomba ni raisi wa hee chama la sese shangu ambao ni raisi wa hee daula ni utungue makandida ni raisi wa hee daula ya Komori tibali raisi wa hutu umoja wa heze timi humitani na tanu za ki Afrika baisho kaya azali hangazo tanu shangizo mingumitani na tanu za ki Afrika ikawu uyazi tawali hawa la hee mzungu antrogime waonesa ukaya azali hata uwa guvernori
كيتسو كجابي دوكا يا شيهاني او مرونجا جين اني كينو منيزو ازالي هامبا كوكا ازالي هاترانشي ما كانديدا وانزو انزو مرونجا نيغوني هاروما زهيلي زا 2024 يو على ما يولي سوكايا وانزا ووهنسي انزي او فاومي ما ويكي اما بانيا فلاني نفلاني كاو نو عرابا ازالي اسماني لو ما ولفاتيهو يهي جامو رنغو كاباتي مرو دوسموتيا مني tindizo haukaya ufatihu ni jote de mbabahe reka hafu rekange na mo katsushinda shange jula alimuke izo fomeanzao ike yu ne neko yu nubaba hanu ese yaenzi ya badiwa ya nzoi bewewa ni nuwandu kawandu wa shangiria azali asumani ikawo ngazi uni hau wawuhi ya ukaya uharumazi akiliza hau wajambi ya ukaya hainu wakati azali ya juroha iyo ni wakati vao wafunga letaka ijula limuarohe wa juroha wene na huu katsu shindari juwe destinasyon ya umala wa juhenda ukatsu amini ukawo mungu waliho mwa ustahamilia wende waneshi mwonze mtsu amini ukaya mungu waliho mwa una mvu za ushinda wastahamili haruma na haruma mpirizo ika unga lunga mungu wejada ula ya haki iri humie uhumilo usilamu ini wadubu da wahumie usilamu hatu wahumie ubinaja mwa hatu wendao ni kano rio nyuhinu ya ukaya ya renda nai ya juga ukaya haribwa nai ya hukumulo na haki ya ukaya mbu ya renda nai ili mau watijo ukaya inu urambao orankuni au njua mbu ukaya wake inu urambao mhantizi ya nonchea mhantizi ya nonchea haruma haruma uhayati wa hatu hasababu mdu ya renda nai yukaya ya linge mau ya je wajau ya je ya renda nai izikawa kazi na kama silaha abunge zinu dezilo dezilo gaoli harumu wakati unu uhusu wangu ikawo ndu wawanyao wabao kaya wawanyao daula ya haki ikawo ngatuhu hanisa ukaya ngaba dhukuruwao daula ya haki baba mriyao daula ya haki zoti mbi shanga mriyao daula ya haki mbili daula ya haki ndaro daula ya haki nne ikawo ngwambao kaya ifaliki ngiyo nzima ngiundi hao kaya wazazi wa irumbi ikawa ngwambao kaya efaliki ni yonzima ngwambri hao wazazi wa irumbi waili ngwambri hao wababa wa irumbi waili ngwambao efaliki nzima shahunu ezisikiti shahu mrungu unu hama enti uyo irimaduwa mrungu unu hama enti uyo irimaduwa ngosho wala wanda ukaya ngwa walilia wanyazi wa kikena mashababi ikena damu ya nimeni shau mwanangu jukunda mashababi mengo mitanu haini shababi wanzo kei hende ibulu ambi wanzo wake imamu wa itunguja wa wale na wale na zingu na hunu wa amini kaya wa aminu kaya la majorite fe la force baisho kaya majorite se pa le nombro ki kontu shan de jitihadi de faliki de asidute ya hukaya wangu watu ya wangu kawa mwa ufocus ya hizu wanzao watu wa hizu wanzao walakin ngari mrao hapo wakati hamada unu ika wangu wabali ya hukaya mwa wanao nukaya wahifadhu ya nsi kushanga wanzao wahifadhu umuanyi sote ansi humu wangu wa wangu wa wanyi yao ya nsi humu wangu wa wanyi yao yuko nsi ya wani sahezi ya wani sahezi au ya uguma ya nsi afike hukaya mbese kaina uja uguma raja roho majini kaina ujo huma raeja roho majini. Kaina ujo kanya raeja tinzo. Raeja tinzo hongi umbe. Na mneka liwa eliwa unyama. Waka mbe yorangi unamu. Yora kenja tinzo. Kaiti halali kaiti haramu. Shampake tinzo. Ahongi ngaraba ukaya. Inutoka hanta ya kengwa mzwa rumeko mori. Na lini irohe uharuma. Uharuma. Ingama iliyo ngea jambi wanzo ya hii ume. Khama hazamba fahamat hafadhu Allah ahmidu Abdullah Muhammad Zambi. Hamba enti ya hibara wawodi rapara. Enti ya hibara wawodi rapara. Kajamba mimi ahmidu Abdullah Muhammad Zambi na hibara. Wawodi enti ya para. La. Ya munga mwanzo nungo zimba.
ngamanzo ntongoze wangu wali yao ipartijua yoka ipartijua ramuda vana hata vana vanu kwa jafanya mbandogo wanuwa jofanya ntongo ipartijua engeri jantongo za voti kwa javoti harumanzia za haki awajuhamboka ya wamthudu rijuhamboka ike ipartijua kwa jafanya nizofanya kanongo za mahakama wadunge mahakama rijuhamboka wamthudu Shabana wabasa inungi wa yungungu ya huwa rupia, ngiwa huwa komori pia. Dabalaye ya haba na mlibere komori, gemu libere, hukai komori ya ipara wa wali tsoparao. Na mbiyo wangu wanzo warike wangu daraki, warike partijua daraki, au warike wa komori daraki, ukaya wa ukaja utawo. Asha. Thumma na warege li kalima la hamidu wa Allah Muhammad, sangu yentia ipara, nirapara. Mzazi mweo mwenzeru mbi ya tidei Ifrankoma Baabe dapta la mwabit samide pirizo Wakomori wa tidei partijua Baabe dapta la mwabit samide pirizo Batike wangu wadea janibu Kukaya wundu wa Wundu wanu ajali Ahmed Abdullah Muhammad Sambi ya lo pirizo Bakwa jafanya zalami Na rikaushi ya nti ya hatu Enga rifanya ungo mwindini haso Unti rilibere nti ya hatu Nge nti ya hatu ije libere Hau haki Ahmed Abdullah Muhammad Sambi Dr. Salami Nungwa lunga ya uwa Ika uwa hapsiwa Hanzia zitoza haki Na rikrenzi ze reglement de compte Za janibu na janibu Auna mwanadamu na mwanadamu bende za tsongeza karangu na balata huna wanu kawati shawiri. Kabu wako zensula basa, uka ya mwashia, uka isese, ihanisi, hadiyo mabaki ya maili, nundu kweli. Juzi wako ure makoti uka ya yefankoma, ihanisi ha, mabaki ya maili. Wakamba wano watangu wa luna akili, watangu wa shiria nao. Janaje leloje. Rigombe mwenyezi mungu zinuzi mungi wangu pia warenge konsiansu ya ukaya vanu azalize fikira zahe lukaya ya kentibe wanantibe kwa na uhusu babadili shihe mirongo warumenti ya hatu shihani ya renge konsiansu ya ukaya bali valudu zikanato kahandato bakisha direktori shakwanto ake guvernori maumudu kahandza kira isi Gyeo mtojo kubaki ya to randulia ya to kana mchele odomelia azali kana to kayao wafatiu ya jarengi ashange la vimoje hali ya jionesi ukaharu mamaha maha mitano o maha mfukari ya ka ya lu haru maenzi ya lu waziri ya walo direktori kagufano siyasa uungu tako ya kena makadara ya uonese zilu harumu ya kiliyari ya zienese shamsi lukaya duambi ukafanya jawa ekangu jono kaya kiliyari ibasawuka mda mahami mitano mahasita ya tioneze faidazu unrao hasadamu nchele wahae ya ukaya ya toka waziri awake direktori shehani ya unukali nungwa mzo ya ke governor mau ya chinike Yifikra hiyo yuka maulu ya kewa jaura isi wa daula. Ukamu amini yuka ya zemkulio za kisia sazahe nga zeluna mtuha azali asumani. Kanazo vyo jina tiyo promora. Abongi kama mshukuri wangu hamanda wawo ikawo mwa jitenga au haurenga desizion za kibinafsi za uone saukaya asha panu iyo mwa iplasilo na azali yenu Mwuti mnazi wazalo wa watu walo wa yabu, bahata uo tuenda uu, nchambu ukaya ungu, bakishwe yabu maubu ya jari dikte ukaya nganzo fulani, nganzo fulani, nganzo fulani, ya jwa yamba ukani, lungu wanzo fulanake governor, maubu mjojo yamba ukani, ruhaba mwanangu lunake raisi, wa mlunga hawa, wa mbukaya kawati isha uri. Aungi, mga mtinako kamlema na umusuwa hazi, lijitangarisha mluwa mwazi hazi, shara nzana mbibabiyo, redifikirio, kabla zifia zejavuro, wakumori wajua zijua rumani, esi pende istuari, au harumwazi hadizi, wajua zimbaweza mbae tamwe, wambeza huwa joka uka wa
lunga baada ya mbae tangwe mwenye mwiso lezunda wenzi hatu wa harumoku wakati wa lelunu walelewa lukaya ngela limu haili janibu hura mba ukaya kawati unafiki kawati unafiki shahu wangu mwa ifaliki ngyo nzima azali asumani neazi ya ahi ngela limu wangu wa renzi kwa zaraulana no choko zana ni machokozo ya ebanu wala wa rohawa abanu wasulinda huwi bamjoka ya okumroho hasufu Mohamed Bwana na metro Mahmoud harumwe Faransa kwa jaroha ukaya wedu kumori ya mfumraru ya juzi wenedu wafanya kudeta kwa jaroha ukaya wedu wake sababu ukaya azalia ya rohe kwa jenda ukangwedu wake sababu ukaya Ahmed Abdallah Muhammad Sambi ya tola shivani wa roha na objektif ya ukaya wa sensibilize wa mobilize wa komoro hama fikra mwengoni mweze fikra zamba ukaya iyo ni jomsongeza yedawla ya ufujari ya azali asumani ilawu harumayeti kajafunga tsana na rongo za voti kukaya wa aminio izo azali ya nzao na wajua izo ya nzao mana hindinia za nzao na nuka ya azali mwanzo ya bakishe kwa rumwe puvar sukaya ya ke rais shamwanzo ya bakishe kukaya ya ke huri yeti iti mhukumu nezembi ya arenda izo yeye hautaji yao eni mgu ikawu harumwa ya kilia izo zikaanzi zibaki zifungu wana superglue ya uka izo nizo azali ya nzao wanzo ya baki ya kufiri kukomio la ahi lenti iti mpukumu nezembi ya irendao awo deja ngena nukto ya mwana na mdone shalizanti yu amba yu monti hama kiki wafafikiru kama seba la kiki kajuwaza mshiyar mwana kujia fanyo wajuzi kanta amba monti hardi hamba monti umesamba uka mwano zeferuj mono ejao chaque jour monti et quand on amini ukaya wa komori wenji wa kubali ukaya komori ngede si wa utatu e komori ngede tabishi wa utukange jere wa utukange utukjere na iu kabal mungu doka harwanti haka haijere na iu sha wa yenti wa waka kwa tabia hanamna ya huruaya hanamna ya udhulumula shabio mkinishia zemaliza daula zirumiwa nai kabati mbangu ifanywa yondi urambao jeransi shali ilu katoka nungoza jeransi ngarambao nungoza urelwa nai za uketi ngerendo nai yini mrujoka hatu ito anina heuka ya nguta ho azalia uweba entinge ilerwa una entinge uluwa au wanungwa uluwa au wanungwa adhulumula au kabati ndia zavo tizote ndia zavo titile zijo mto wao ezijo mto wa azalia au zimroji ni shati mongoza voti uka voti katu yanza katu anda demokrasi uka inge haka anza demokrasi hajo kubali ya mashartu ne mikonti mongo mili tafauti mashartu na mikonti ukanga wa mikonti ya he sharia ikangu ya haraloga wale charo wa mungu la utongeza rambi ukaya narifanyezi ubande zi utongeza haruma mnujono kange na vu haruma nishaza demokrasi hama ni heli msaidi ya zamba ukaya karadu haruma demokrasi rijipaanga baisha ukaya hunungwa muka kabati mungu mshinda sirikali ahunga juwa baheze na uzo ntipia kabati mungu mshinda sirikali kabati mungu mshinda witi kabati mungu mshinda vu kabati mungu mshinda kalizi kabati mungu mshinda kabati mungu mshinda kabati mungu mshinda izo zilawa haruma ihanywa ya kumeni msaidi ye porto parole wahi raisi ulo hamwe komoro abunge kabati hama kai mahmada au kabati mdu jojino sanjizi ukaya wanungwe lao haruma voti wanungwe ni wazihunde harumanzia za demokrasia ukaya unwa wajua uwizi wana wizi wana kalizi kabati mjoka uzihundramvu ukaya wana jeshi wana munduki abo kabati baba haluobira manu baba mwazamba izaba kingu ule tawakuli ngoma mati izima hamasuzi lukaya ngoma ya mati izima hamasuzi ukaizo ndizo azali ya atawua hata uka uharuma yeti ngela limoba vire ajali ngewa ke amani au ngela limoba vire ajali vadunge
وذل. قام الوزيره وكانت كاتي مبينو كايا ونسكو هازي اللي رازا هازي اللي جيت عريشة ان رنيزي هازي وكارون ريها واسي يوفايا هازي هازي اللي رايكا وكازي تشامان واسايا وجومبي وكارمالي رمضانو وجودة كان وجيت عريشة دام هازي شاب هو وجوا سنكر ديماتا وجوا سيزر ديماتا سيسا لا ديموكراسي سيسا لا لوا يفو لا ريسبكتي ngaju washiao na ndoka ya ngashukuri yao uamrikao dua wala noa warenga rangu do harmoni ya Faransa ikaondoa roho wa nanyasi mawatania wa bwana Yusuf Muhammad bwana na Metro Ahmad Mahmud wa Sulaiman Tiju wa honda wangu waone soka ya wangu wa bwana wakahendelea wangu wa bwana ikawa ifaniki ndio nzima kawati mrejei dingoni la patri u la mora mali hili zanzi kwa baruma zemfulana za huo pe mashababi mawatwania ikawa wajitolea ukaya ikawa ukanamu kazichina marunda iba ukufa kazichi Udo. Garifeji mbabi romani jimbo la kikomor. Tsurujia romani jimbo la kikomor. Ilini taru mbabi kogo. Ni taru mbabi wakati. Jimbo lino tijuani le itwani tulio za balende ni. Nahamba. Nga mshukuri u. Mwananyasi wa shiritamimu linaishi ya fanyiliwa interview haruma nukto wa FM ikawo mdronga haini mru ikawo yehu mdruwa yani mente an kontaktu nae mana marahadani nakawishia mwana damu ya hojiwa masu ala yakahuzi siwa yakoruharuma ni jafu la umu lahe yakomuzisa shaka jakauluzisa he faida ya huwa kumor shaka kauluzisa hizo yeye ya aminio hizo yeye ya aminio shangu hambaye hikma ya utuwa majawabu ikawu yakauliana majawabu ikawu yakauliana na mru ikawu ujua hizo ya mzao tiguaza ele zina lahe mwananyasi ikawo ndo yakahojiwa u walaki nga mrejei haini mrikao kadungu iye hojiwa yakofanyi wa haruma iye ye nukta FM ya nimete en contact ni wano mu okaya nge mwengoni mu wanada mwikao ilalimu mru ya shuhulihe ya mre ya umre wana ya daina wangu hamanda woka mungu aminukaya ika wangu wadunga na wambangu edao kana uranti mbunzi yani ngamsi amin harumwe makalima yali ahunge ini mrujo shinda hakumru namna ya uunganya mahadi sibaina yangu na e yani sayi lakini tushinda na parisai ya hojiyo wa ima atarjodui parisa Thank you.
paraissent les zina yufara unfaume hali du achim sangui inu de interview ya fanyoyo kao zanzira ukaya he journaliste soi-disant msujua maswala ya kauzi sawa ima majawabu ya shindi ya onezo ya kahanza ya unfaume hali nga mutoso ya makalma ya Wanjia keru On est au soleil. Pour quelques minutes, nous écoutons la chanson comorienne. À mon avis, c'est un artiste hors pair qui fait danser. Ah, ça fait plaisir d'écouter des belles chansons. Une très belle production. Ça m'a donné envie de danser. Oh, la jeunesse, ça m'a donné envie de danser. Malheureusement, que je dois partir, je suis obligé de partir. Mais c'est un artiste opère. On va écouter après une chanson de Zouk. Nous allons écouter une chanson de Tora. C'est le même chanteur, écoutons-le. Alors, la chanson, elle s'appelle Ijihali comme bon monde dans notre pays, est en train de lutter pour libérer notre pays, pour trouver la liberté, un état de droit, ça c'est le Ijihali. Et oui, il y a un quartier.
Algérie, c'est un quartier, de Ouzio, je crois. Ils ne vont pas cesser. Ils vont rester courageux. Pour l'aménagement de leur quartier ou de leur ville ou de leur village. La contribution de la diaspora sera mieux gérée, sera bien gérée et il n'y aura pas de regret. Eh oui, c'est le genre de musique que nous allons écouter sur Zilang comme or. Info, Zilang comme or, info. Ça sera un programme musical qui vous sera proposé prochainement. Et oui, vous voulez faire la promotion de votre chanson, de votre entreprise. Vous êtes le ou la bienvenue. Zil comme or, info, zil, langue comme or, info, zil, langue comme or, info, et là pour vous. La promotion de l'art. Et oui, nous allons parler politique, certainement. N'hésitez pas à nous appeler pour prendre rendez-vous. Il suffit tout simplement de vouloir parler. Vous avez à dire. Prenez contact avec nous sur notre page Wiscom.info. Et oui, vous voulez faire une dédicace à parler un ou à une de vos proches, n'hésitez pas de nous appeler ou de nous écrire pour faire une dédicace. Et choisissez une très belle chanson et l'envoyez à l'endroit de votre bien-aimé. Nous allons enchaîner pour quelques minutes, car on est ensemble jusqu'à 11h30. On va arrêter notre petite émission de ce matin, et on va reprendre demain, Inch'Allah, si tout va bien, mais comme on vient de vous le dire, on va y retourner aux Comores avec... avec Charmila Moustapha. Mm-hmm.
pour vos dédicaces, vous pouvez nous écrire sur la page Facebook Youssouf. Oui, Youssouf Mohamed, vous pouvez écrire pour faire des petites dédicaces. Profitez-en. C'est très dur de le voir, de voir la personne qu'on aime partir, soit à l'étranger, soit à mourir, parce que c'est deux destinations, dont une est obligatoire.
ورزايوا يا مسيوا يا ليوا ونبي يا سيديا نارك يا عزيما ريوبن ديوا قانيا هذا يدين الدنيا Fanya, amir, rifanya, zora, nandu, jo, fanya.
wasijinyume na watu wao mpaka radhao ibadilishe radhao wa kongoro wa hivi ni kuwapigenzia nao ya wale sisi na mjoka asubuhi ya wanana watoka kwa wanongoi na mtaro na mwana alisiyelani mtulini wa nyeruka yenye amina rengera kule rote hile rengine rengomole msiyo daibu ya hatu wanoni ya mwataka la hiru isoto ukaa hoto wa alinga hamuwa ni mwani jeshi na mbu hawa ni kati ni asiche sisi wanoshiro wa mwao na si wanoshida le jeshi hilo wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala. Inde hutba ya tolwa di metro Mahmoud Ahmada Rangundu mji Rangundu kwa mjini Mkazi ya kauzi onesa baada msafara haonesa ukaya wa kumori roha sababu ndai na hukari roha sababu ndai kanja roha jana shari roha juzi roha juzi liri roha nanganju roha tena hata mpaka iazi ya ufujari inu ilawi oharumwa yutiatu izo nizione sa metro Mahmoud na onesa ukaya tidae na usufa Muhammad Bwana tidua tushida wakumbo enti shangwa tahau ukaya wakumoru onti unu ujandu wakati ya ukaya wangu watanganyi wamekaya jau tijau nane zifanyua au nehezi nehezi ya ufujari ya Azali Asuman. Haonesa wajaa ukaya ikanga wawaniyao maezi wawaniyao mkumbu enti wawaniyao mkumbu enti omonge wakati yu wako mwari wajwa wawane ndo vinde mwini ndo mwini urenga maezi ujere yeti haukuinika za haki zahari. Joshia au wakati wa kaulida watu kufuanu mwongoni mwa ndugu mzali ikaungura ngombro wa ile rais ndugu mzali wa demu mzali mwanza hivi na fikiri zinu nizuazi onesa mwana mshuhatu ya onesa ukaya wa roha wa roshe ya ukaya ujua zetamu za mzadze ya mzadze mwanza yumi yani de mzadze ya zaya mjua ukaya Yusuf wale mwana wale kwa mwana mjua ya mahenzi ya hatuni na mshuhe mwana ya zinkao mdia hamadita mwanza nishamini Thank you.
La azali asumani wanwata nga nye vadima hizu ikawa wenji wa komoro wa unuka yondu armo ya handani na unuka vadima lumna lumni wazo ya ukaya minde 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 na mivangu na mivangu minde wanzo ike minde uwedeso zenongozi gila limu wanwata nga nye wakubali ya ukaya hawa msigiri wa ahaya imam iyo alama miezu ya kandari wanese ukaya kabati mongo ikawa keti na mungu ya chelusuni waduna wa, ya wadunga ligoni Hashemeza ya ukaya uwakatu misauja Uwanu ya uwana Neazi ya ufujari Wezi Mahamana wani mdovana Na mahamana wami la nazima Puha uma ila sura kumoro Undu wakati ikawo Abdala Abdu Hassani Ikawo Mahamana wahe ushababi Mahamana wale frokome Ikawo isukani Shambalia zekani mukinyulenezi Mahamana wa siasa Wakomoro wa Kazinja Wakomoro wa Juan Wakomoro wa Mali Bali Wakomoro wa Maori Nova Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Kwezi Njapaza na Gendrogo Han Shara Ikafaru Neulehe Aukaya, dawa umesokaya, yefrokome, ya dada fijari kukinyumenezi, iroa maile haruma mchabuzi. Matrimoni ukamajo mtefela lwa, ilo fuchuri. Shami ukamajo kwa ilizo wakumoyo, wale ukoma shashwana wa unahaki, wale utalawa kewenji. Kemikuma lukaka sashashi,
Bada raguga haufu vi makalma ya Abdala Abdu Hassani ujilihanu hele jina la agwa waruma umkonti unu. Na rile raguge haushashi ya makalma ya Yusuf Muhammad Bwana ikawu wajahu harifuhu baada ya makalima kabla yahu narinda unge Ahmed Hassan Elbawan ikawu ndo mwanzishi jimla wahe Francoma elarji ramuda bada hata ukundrabani na waja umwe ngoni muwa nadamu ikawu wamudunga na nao wakaifaliki ekaifaliki edira ifaliki yao kena mde jeni ngoni abongengari aminiyo ukayokarumwa e Francoma nezefikira ikawu nuya zitendea Ahmed Hassan Elbawan narenda unge rimwishi liye emakalma yahe haruma muda wa dakika chache. Wezi walukufu yungu yungu inama itawu mwajibilia mani masikari wa kanasika masikari wa kima na masikari zikaroni inama ya nakukufu kawe ya mani na uchumbiki kwa hakika uka wakanda wa kifu mwani kujiyorinu na ulemati mwa mani wazee manuta kumbwa umani na bila midamio ya hasi na tunia kwa umani umani wa shiri na kabaila mamukantua kwa umani umani wa shiri na kabaila kawa suma kwa umani wanasijana kasi kwenye ndaki mwete belinu wanasijana umamafuku jana mwamu mbufukari kwezi watukufu mkebeina tunasino waloko te nabasi shahaya shikoti sawaya mkebeina tuwa loko tenu na watuwa ufanya malahiki hawa nanyasi mkebeina waloko mkebeina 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 hawa kukufuka mtu mkebeina mirei maikawo mkebeina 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 walimiza jana jema ukaya wakaza na wanita kukufu wanua mikasheo wanua mikamuwa hai maleka kwa hai so Yusufu mwana wafi chwa nororo ya kukaitumanya wangu ni maka lako soba yangu sandanya wanuka gwaru ya kejarika wakaya zena wanumba ni wana njuo metu mahuni wamekaro na wato wangu ni mali kie mwanamke mauta ndio faransa mwanadamu na chama ndio faransa licha watu isaidie omjoano nchi yangu kejamii ya dimonisha hiyo ni samurwa ndio ni sajeo ndio ni sanish na yoka miondo ya etomo mambo na hani kwa waitao kwa kumalia ubadia fuswa ya amani na hadi na ujua inatala enzi utakia kansi na nani kwa kutufu hekabe ya kiyambo wana salamu aletu marahmatullahi tawala udarakati kisuna tunabewa wana nililio shaa na mdo kusunia ugayara wa mbagrana kwa kazi shekazi imiba na wamiche simiremu kwa kutufu wanu waka nyuanza dagwa nyuanza dagwa kwa parwanza kuna ni ufanyani kati kazi za ukaya nifanya za lazimu nani kari ukaminifu nani zingale niyaki nani saidiye wamekawa wano mikoni wako wakitele ufanyo ufanyo za lazimu mwenshi ya wani mungoni mwema kalma ikawo ya roha kwa mwani mwazishi jimla wa hee Francoma el Argira muda vada kutukundalilo Ahmed Hassan el Barwan awonge baada ya kutafimra unge makalima mashashi ya Usufu Muhammad Bwana ikawo waja u ndo ya lunga na ndaena Metro Mahmud haujihu ndao haruma yansi ya Faransa kabla ya hee baada ya hee shesiwa shalarwenyo na renda lunge baadu za hema kalima ya hee Yusufu Muhammad Bwana Zikunda wele kumamelo amirazana kia umani Yusufu Raisi wa Yusufu mbongozi mwana Abdala Abdo Hassan Adani Kumwani Mwana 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 Mw
Mtukufu rais wa heri ya fari, madama mtukufu doktor Khalid. Watukufu madaraja wa heri ya fari, zaliyo nanis. Nani wana wa shangani mependa tena fari ya zaliyo. Katulikwaza, wanamfahamu. Kwa kasende doktor Hassan na governor Hassan Ahmed na mwenyekiti Sheikh na watu wote wa mama Amini Mwani Sidala Mwani Sidala Sidala Litani Sidala. Leo ni makalima baadhi ya makalima ya Yusuf Muhammad bwana nilimeshiri lahi wao ikaudu wa dua wa renga hashiru na shulila waruma shesi rangu la sharuma shesi wa shana renyo ujilio waruma i metropol ani do haruma i Faransa izu ikaudu wa onesa ni ila jitu la hau la ufaliki umbahaba hanu ikaudu wanzao kwenye haba nda wanda kazi kifu mpango hatu wa hele tasila lelu hakumunika angali ujuonana